Haya, niko na mrembo hapa. Anaitwa mbunge wa kutoka Laikipia. West Pokot oye! Maga imekuwa mwege. Nimeweza kumea. Hebu nione ndo nyumba ndo nyumba. Nimeleta salamu mingi sana kutoka Mlima Kenya. Na kule Mlima Kenya tumesema William Ruto huyu ni mtoto ya Mau Mau. Kwa sababu yeye ni Koitalel Arap Samoei ya 2022. Na huyu ndiye mkombozi ambaye atatuondolea mbemberu. Kwa sababu hii watu wamecolonize taifa la Kenya mpaka sasa. Na nataka niseme hivi, tuliona kwa runinga juzi mzee wa kitendawili amekuja hapa. Ni nyinyi mlikuwa ama ni watu ya samaki waliletwa hapa? Ninyi mwale loko. Alitoa watu bodo. Akawalipa na kaeta na mabasi. Shenzi hawa kabisa ile wanaitangwa na atueli. Mimi nataka kupatia hakikisho vijana. Muko? Vijana oye! Mahaswa oye! Rais wetu wa tano ni nani vijana? Na kina mama mpao? Mimi nawaomba msaidie mama Lilian Tomitomi. Huyu ni mwanamke ambaye ametosha kugurumisha bunge la taifa. Na nikiombea rafiki yangu Kachapin kura za ugavana. Mtampe? Mtampatia? Mwisho kabisa kia Mungu sina mtu. Simo nionee huruma tu. Nibaki Kapenguria. Nipeane namba ya simu 0712 0000.